Bali ukisoma katika hadithi, ukienda katika Riyadhus Salihina, katika hadithi tuambiwa kwamba kuna watu watatu waliwahi kutoka, wakaenda usiku, wakaingia ndani ya pango, kulikuwa kuna mvua katika baadhi ya riwaya. Walipoingia ndani ya lile pango, fanhadarat as-sakhratu min a'la al-jabal fasaddat al-ghar, kukadondoka jiwe juu ya jabali lile likaja likaziba lile pango, ikawa hakutokeki. Asubuhi walipokuja kuzindukana wale watu watatu, wakaanza kuambiana kumezibika hapa. Kisha mmoja kati yao akawaambia, hapa sisi hatutotoka illa an tad'u Allah bi salih a'malikum, hapa hakutokeki mpaka tumuombe Mwenyezi Mungu kwa zile, kwa yale matendo mema tuliyomfanyia, tumuombe ni Mwenyezi Mungu kupitia matendo hayo. Akaja mmoja badala ya mwingine. Wa kwanza akaja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu, wazazi hao nilikuwa siwezi kumlisha mwanangu wala mke wangu wala yoyote katika jamaa zangu mpaka wazazi wangu wakishakula ndio wengine wale. Nikatoka siku moja kwenda kufanya kazi zangu, nikirudi na maziwa yangu kwenye chombo, nikifika wazazi wangu wamelala. Nikatukia mimi kuwakatia usingizi wazazi wangu, huku wanangu wanililia, wanakuja wananishika shika miguu kwa njaa, lakini kwa kuwa nishatia azma siwezi nikamlisha yoyote mpaka wazazi wangu wale, nilishikilia chombo changu hata mfalaka alfajru, mpaka alfajiri ikapambauka, ndio wazazi wangu wakaamka wakanwa maziwa, ndio nikalisha jamaa zangu. Ya Rabbi, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, ikiwa nimeyafanya haya ibtigha mardhatik, liyatenda haya kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie haya tuliokuwa ndani yao. Tuambiwa lilifunga kidogo lile jabali, ikawa kwaingia upepo, lakini mtu hawezi kutoka. Akaja mtu wa pili akasema, ya Rabbi, nilikuwa na binti ya ammi yangu mimi, kana tahabba an-nas ilayya, nilikuwa nampenda sana huyu binti, lakini kila nikimtaka huyu binti hunikataa. Mpaka siku moja akapigwa na njaa alikokuwa, ikawa hana kitu, akaja kunambia, mimi ni mdugi yake, ni abnao ami, nisaidie na senti. Mwambie nitakusaidia, lakini siwakumbuka ombi langu, nikubalie yale nilokuambia, nikupe hicho unachokitaka. Binti kwa ndaa zile alizokuwa nazo akanikubalia, senti zile nimezishikilia mpaka nitekeleze nilitakalo ndio nimpe. Asema nkaenda naye binti yule mpaka nimekaa katikati ya mapaja yake, yule binti anambia, la tafuddal khatama illa bihaqqiha, usivae hii pete isipokuwa kwa haki zake. Yule bwana asema, fansaraftu, nikaondoka, nikamwatia zile senti na sikumfanyia kile kitendo. Ya Rabbi, ikiwa nimeyafanya haya ibtigha mardhati, kwa kutafuta radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tufarijie haya tuliokuwa ndani yake. Hadithi yatuambia lilifunga tena jiwe kidogo, ukawa mwangaza waingie, lakini kutoka haiwezekani. Akaja mtu wa tatu asema, inni staajartu ajira, mimi nilikuja nikae kwa watu kufanya kazi. Walipokuja jioni wakatukua pesa zao, kila mfanyikazi mmoja hakuja kutukua pesa zake. Mimi ile pesa iliyonibakilia nikaikuza, ikakuwa ikawa mali nyingi sana. Baada ya muda na miaka, yule bwana akaja akanambia, ah, nakumbuka siku fulani tulikufanyia kazi, nakumbuka, naomba ile senti yangu baada ya miaka mingi. Yule bwana akamwambia, ona hii mali unaoiona hii yote, hii ni mali yako. Akamwambia, bwana, tulifanya kazi ya 250 au 200, nipe senti yangu ndio zangu. Akasema, la, ile pesa uliyoiata mimi nilikuza, na nilipoikuza ndo mali zote hizi, basi ikiwa ni haki yako toa ni zote hizi. Hadithi yatuambia yule bwana alitoa mali zote akamwata peke yake. Yule bwana sema, ya Rabbi, kio nilifanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi zako, basi tufarijie haya tuliokuwa ndani yake. Jabali likafunguka, wa kharaju yamshuna, wakatoka wakitembea hao wenda zao. Nini kilichowaokoa? Nini kilichowaokoa hizi dhiki ambazo kwamba walikuwa nazo? Al-amalu salih, yale matendo mema, matunda yake iliwatoa katika kero ambazo kwamba walikuwa ndani yake. Kwa hiyo utaona kwa matunda ya amal mzuri ni mtu kuondoshwa kero na kuondoshwa mabalaa katika maisha yake. Tunda la nne, ndugu zangu, katika matunda ya